Wakaazi wa kaunti ya Nairobi wameendelea kujitokeza kupimwa virusi vya korona kama njia mojawapo ya kuzuia maambukizi. Zoezi hilo leo limepelekwa katika mtaa wa Umoja ambapo mamia wenyeji walijitokeza licha ya changamoto ya uhaba wa vifaa vya kupima. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alishuhudia shughuli hii na hii hapa taarifa yake. Mamia ya wenyeji wa mtaa wa Umoja wakifika katika kituo cha afya eneo hili. Wenyeji wakipokelea vyema wito wa serikali wa kujitokeza na kujua hali yao, msongamano wa watu ukiwalazimu maafisa wa afya kuwa na foleni kadhaa kutoa huduma bila ya kuhatarisha maisha. Wazazi wakionekana kutowaacha nyuma wana wao, kwani hata watoto wadogo walipata fursa ya kupimwa. Nimejitokeza juu pia hii kitu ina create stigmatization. Sijijui, sikujui. Wacha nijijue kwanza. It's very important kwa sababu vile hii ugonjwa inaenezwa, yeyote unaweza pata bila kujua. I found it necessary to come around to be in line with the others who are coming. I want to know my status. For whichever results come out, I'll be ready for anything. Lakini licha ya wengi kujitokeza, kulikuwa na lalama za ukosefu wa vifaa vya kutosha, kwani kwa wakati mmoja baadhi ya waliofika walisubiri kwa zaidi ya saa moja baada ya vifaa kuisha na vingine kuletwa na maafisa wa wizara ya afya. Wakati tumefika, watu, the first 200 people wamepewa numbers, then we are told wengine tuende nyumbani, they no longer have those kids, enough kids za kupima, walipewa only 200 kids. Nimekuja around 2 hours ago, nimefika hapa. So wakati nimefika hapa, watu tumeambiwa laini hiyo si kids imeisha, tukasema hapana, hili tumerequest tuletewe. Walio na ulemavu wakitoa malalamishi yao kwa wanaoendesha shughuli. Pia kwa na laini ya watu wa people living with disability, hawana hiyo laini na hawana hiyo mpangilio. Pia iandikwe vizuri, mtu akipimwa awekewe results zake kwa email, na waambiwe pia kama inalipwa carodine ama ilipwe. Idadi ya waliopimwa hapa leo wakiwa watu 395. Zoezi hilo likitarajiwa kupelekwa katika mtaa wa Mukuru Kayaba kesho Jumapili. Shughuli hiyo pia itaendelezwa katika maeneo ya Kangemi, Madhare, Gidhurai, Kamukunji, miongoni mwa maeneo mengine jijini kabla ya mwisho wa mwezi huu. Gatete Njoroge, Runinga Citizen.